Benki ya KCB imetoa udhamini wa shilingi milioni 10 kufadhili mashindano ya magari ya Rhino Charge. Udhamini huu utafadhili gari nambari 44 linaloongozwa na Adil Khawaja na wenzake wanne ambao wanashiriki mashindano hayo kwa mara ya 20. Mashindano ya Rhino Charge yatafanyika tarehe mosi Juni mwaka huu, kaunti ya Kajiado. Na mkoa wapenzi wa soka ya ugaibuni aliyekuwa nahodha wa